Tanzania bado tupo kwenye msiba mzito sana baada ya taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia, na katiba inaelekeza rais akifariki dunia nini ambacho kinafuata. Ibara ya 32 kifungu cha kwanza na cha pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabainisha kwamba kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye atakuwa mkuu wa nchi, kiongozi serikali na amri jeshi mkuu. Katika ibara ya 37 kifungu cha pili, katiba hiyo inaelekeza kuwa endapo baraza la mawaziri litaona kuwa rais hawezi kumudu kazi zake kwa sababu ya maradhi ya mwili au ya akili, linaweza kuwasilisha kwa jaji mkuu azimio la kumwomba jaji mkuu athibitishe kwamba rais kwa sababu ya maradhi ya mwili au ya akili hawezi kumudu kazi zake. Sasa katiba ya nchi inaelekeza baada ya kupokea azimio kama hilo, jaji mkuu atateua bodi ya utabibu ya watu wasiopungua watatu atakaowateua kutoka miongoni mwa mabingwa wanaotambuliwa na sheria ya matibabu ya Tanzania, na bodi hiyo itachunguza swala hilo na kumshauri jaji mkuu ipasavyo. Naye jaji mkuu anaweza baada ya kutafakari ushahidi wa kitabibu kuwasilisha kwa spika hati ya kuthibitisha kwamba rais kutokana na maradhi ya mwili au ya akili hamudu kazi zake. Na iwapo jaji mkuu hatabadilisha tamko hilo ndani ya siku 7 kutokana na rais kupata nafuu na kurejea kazini, basi itahesabiwa kwamba kiti cha rais ki wazi na masharti yaliyomo katika ibara ndogo ya 3 yatatumika. Na ikitokea kwamba kiti cha rais ki wazi kutokana na masharti yaliyomo katika ibara ndogo ya 2, au endapo kiti cha rais ki wazi kutokana na sababu nyingine yoyote, na endapo rais atakuwa hayuko katika Jamhuri ya Muungano, kazi na shughuli za rais zitatekelezwa na mmoja wapo wa wafuatao kwa kufuata orodha kama ilivyopangwa. Yaani makamu wa rais, au kama nafasi yake ii wazi, au kama nafasi yake hayupo au ni mgonjwa, basi spika wa bunge, au kama nafasi yake ii wazi au kama naye hayupo au ni mgonjwa, basi jaji mkuu wa mahakama ya rufani ya Jamhuri ya Muungano. Endapo yeyote kati ya watu hao niliowataja katika aya au katika katiba waliotajwa kwenye aya B pamoja na C za ibara ndogo ya 3 atatekeleza kazi na shughuli za rais kutokana na sababu kwamba mtu mwingine anayemtangulia katika orodha hiyo hayupo, basi mtu huyo ataacha kutekeleza kazi na shughuli hizo mara tu mtu huyo mwingine anayemtangulia atakaporejea na akashika na kuanza kutekeleza kazi na shughuli za rais. Rais akifariki dunia, kikitokea kifo cha rais aliye madarakani, katiba ya nchi inaelekeza endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Na kwa masharti yaliyoelezwa katika ibara ya 40 kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka rais, atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais, na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge, ibara ya 44 ya katiba hiyo inaelekeza. Endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37 kwa kipindi kinachopungua miaka 3, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara 2, lakini kama akishika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara 1 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza. Kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Yes, hiyo ni taarifa ambayo unapaswa kuweza kuifahamu na kuipokea. Hiyo ni katiba inavyoelekeza rais akifariki dunia. Kwa tafsiri yake, Mama Samia Suluhu Hassan atakwenda kuchukua kiti kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza katika muda wa miaka 4.5 ambayo imesalia katika mwaka wa 2021 huu hadi 2025, na katiba inamruhusu pia kwa mujibu wa katiba ni kwamba inamruhusu mheshimiwa rais ambaye ni makamu wa rais katika eneo la kuweza kugombea katika muhula mmoja uliobakia katika kipindi ambacho
kinaelezo cha zaidi ya miaka mitatu akiwa madarakani, kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare kwa ajili ya kuendelea kupata ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na tanzia ama msiba mkubwa zaidi ambao Tanzania tumeupata baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia kwa maradhi ya moyo, kwa mujibu wa taarifa ambayo alizungumza makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, tatizo ambalo limemsumbua kwa muda wa miaka 10 kwa mujibu wa taarifa ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu.